Anko. Umelala wapi jana? Nilikuwa kwa kina Dula Abdala Ismaili. Sasa nimepitiliza tena mka asubuhi yangu kweli. Nilikwambiaje mimi tabia za kulala kwa watu? Sasa mimi nijua kanitalala. Nimesema nisinzie sinzie kidogo hapa nirudi nyumbani. Nakuja kuamka eti kumekucha. Hivi mbona umekuwa na tabia za ajabu siku hizi? Bana we, yani hata mimi yani sijui kwa nini. Sasa we leo ukirudi utakula viboko 10. Mimba nishakula huko kina Dula. Nini wewe? Sili nishakula huko.